mimi naunga mkono huyu Odinga akuwe chairman ya AU, lakini tuseme ukweli, huyu mtu hana makaratasi, hana degree. Na hii na ni nafasi ya Kenya. Kwa hivyo, I want to challenge you, Raila Amolo Odinga, that even as the government of Kenya supports and endorses your candidature for AU chairmanship, your level of education, it should be a matter of public interest. Tokea na degree yako, na master's degree yako, kwa sababu imesemekana wewe ulienda kwa polytechnic, ukasomea mambo ya kufanya carpentry na welding. Sasa wewe utokee uoneshe makaratasi yako ndio tusikupeleke huko AU, alafu wakati ya kuamua nani wa kuenda mbele isemekane makaratasi yako inafanana na makaratasi ya Oscar Sudi. Unajua lazima useme ukweli, ndio? Lazima useme ukweli. Lazima tuseme ukweli, huyo makaratasi ya Sudi ni ya engineering crew ya kuunganisha mawaya hapa mashirika yetu ya Kenya hapa. Kenya hapa, lakini kama kuna umbali ambaye inaweza fika hiyo makaratasi ya Sudi inafika Tanzania, Uganda, hapa Mbenebele hapa, lakini kule kwa AU ikifika huko na kuona matatizo.